Nilisema without any fear of contradiction, na iwe very clear, mimi Samuel Tunai, Governor Narok, nimechaguliwa kuleta kabila zote pamoja. Nasema hivyo, iko wengine wanasema, nasema ye hawa, anasema governor ni Maasai, deputy governor ni Maasai, kabila, mambo ya ukabila. Mimi sitaki hivyo. And even least leadership I'm going to associate it thereafter. Ni leadership ambayo itaunganisha Maasai, Kalenjin, Kikuyu, Kisii, Jaluo, kabila zote ambaye siko katika kaunti hii. Ile uongozi nasema ati italeta ukabila, I'm against that leadership. So that should be very clear. And we are not going to give space kwa leadership inasema ati hatutaki Kalenjin, hatutaki Kikuyu. We are sorry, there is no space in Narok. Kabila yote ambayo iko Narok iko na haki. Na hakuna kabila itaama Narok. Hakuna. You are very clear. Hakuna kabila iko Narok itaama. They are here to stay. Na hakuna mtu anaenda kuomba mtu aishi Narok. Of course, I had my own plans. As a governor, I amended my 2 terms under the constitution. Iko is very clear. Mimi mwenyewe with my own supporters, nime consult, nikuwa na plan yangu ile tumefanya. Na niko na uamuzi yangu. Ile kiti ambaye